Unalima, unafuga, unatafuta faida halisi. Karibu Koko Shambani, kipindi kinachokuletea kilimo cha kisasa, mazao ya faida, ufugaji wa kisasa na biashara mbadala, kutoka kwa wataalamu wa kilimo na wakulima waliofanikiwa. Kujifunza mbinu zinazoongeza mavuno na kipato, kuanzia rutuba ya udongo hadi soko. Usikose Koko Shambani, kila Jumapili saa 10 jioni hadi saa 12 jioni. Koko Shambani, kilimo kinacholipa, maarifa yanayokuwa. Ni hapa Coco FM pekee. Wanasema kilimo kina faida, na kina faida iwapo kinafanywa katika njia inayostahili. Ndio maana kipindi cha Koko Shambani hii leo tumerejea tena Nyuani Farm katika eneo la Mkomoto, huku ni Malindi. Hapa tumekutana na mkulima hodari ambaye leo anatujuza mengi kuhusiana na kilimo cha machungwa. Si mwingine bali ni Caleb. Caleb tulikuwa naye wakati tukiangazia kilimo cha minazi aina ya hybrid, lakini hii leo tumetembelea tena atujuze masuala mengi kuhusiana na kilimo cha machungwa. Je, kina faida? Je, ni vipi mkulima anaweza akafanya ili aweze kupata faida zaidi? Bwana Caleb, Naam. Habari ya leo? Salama sana. Tumefurahi sana. Umetukaribisha tena Nyuani Farm katika shamba lako. Kilimo cha machungwa kiko namna gani? Kilimo cha machungwa tuwaifanya kwenye shamba letu kwa idadi kubwa sana. Shamba letu tuna eka 2 ya michungwa, chenza, limau, ndimu kwenye shamba letu. Tumeifanya zaidi ya miaka 8 na tumeona kuna mazao kulingana jinsi unapo manage, yani kuikusa ile miti yako. Miti chochote ama kitu chochote kwenye shamba ni nzuri. Itategemea umekilea kivipi. Naam. Unaposema mnafanya kilimo cha mchungwa, kuna machenza, kuna ndimu. Naam. Labda ni unaifanya in large scale ama in small scale? Tunafanya in small scale cause hii hatujapanda specific area kusema hii ni machungwa, hii ni ndimu, hii ni limau. Naam. Hiki ni kilimo ambacho sijaona kikifanywa na watu wengi sana katika eneo la Pwani. Na hapa naona ni kilimo ambacho pia kinafanya vyema zaidi. Labda ni mbinu gani ambayo mnaitumia ili kuhakikisha kwamba machungwa yanazaa vizuri kila wakati na mnajaribu kukidhi lile hitaji la soko la machungwa? Sisi kwetu hatutegemei mvua. Vile unavyoona tuna drip system. Msimu ya mvua ikija tunaipa tu maji. Siku ambayo tumeweka maybe mbolea ama dawa. Kuna siku mvua itanyesha leo, kuna siku mvua yesinyesha. So tunapoiwekea mbolea, tutaki ile kuwa na taswishi kwamba miche yetu inasaka kufa kulingana na ile hali ya mbolea. Tinge unaelewa hiyo. So sisi wenyewe tumeipanda na ni changamoto pia. Kulingana kwetu sisi kuikusa miti, kuna mashini ambayo ukipiga hii miti si ile bomba ya kawaida, ni bomba ya bei ghali. Kuinunua maybe ni changamoto. Na hili mali ama mazao iwe bora, hili upate customer ama uuse mali yako kwenye bei ambayo waitaka mwenyewe, ni ishara kwamba mazao ama tunda lako iwe kwa hali nzuri. Yeah. Unamaanisha mashini ya kunyunyiza dawa ama mashini ni bomba ya kunyunyisha dawa, inapiga dawa kutoka futi 1 hadi futi 7 kwenda juu. Tuseme kuna yule mkulima sasa hivi ambaye pia naye angependa sana kuanza hiki kilimo cha machungwa. Sasa ungependa kumshauri vipi? Anzie wapi katika shamba lake? Machungwa ni kilimo yenye faida. Itategemea umetumia mbinu gani. Mbinu la kwanza, uchague mbegu iliyo bora. Kwa sababu kuna aina mingi ya mchungwa, kuna aina mingi ya miche ya mchungwa. Unasaipanda mingi ukapata zao chache, wasapanda chache ukapata zao mengi. Tegemea nini na mbegu ambayo ulipanda. Na pia unapopanda ushughulikie kulingana na mahitaji yake. Kwa sababu ukipanda na uache kwenye msitu 100% kwa 100 huwezi pata chochote. Mkulima mdogo, turudi pale unasema mkulima mdogo anapoanza anahitaji kuanza shughuli kama hii ya upandaji wa chungwa, limau na ndimu. First priority ni yeye angalie hana uwezo ya kustahimili ile shamba yake na maji, kwa sababu sehemu ya Pwani bila maji kilimo hauwezi. Na huwa jua ya waka kwa muda mrefu. So itafika mahali mimea yako yahitaji usaidizi ya maji kutoka kwenye kizima.
Naam. Kwa hivyo hamtegemei mvua, unafaa mkulima huwe umejipanga na mahali ambapo maji yatakuwa yanapatikana kila wakati. Kila wakati. Ndio maana mko mnafanya hii mambo ya kunyunyiza irrigation. Irrigation. Kwa sababu tuwafanya hiyo irrigation ili tuwa maintain our customers. Kwa sababu inafika msimu ya kwamba mmea yote yanyauka. Yanyauka kwa sababu gani? Hamna maji. Na maji isipokuwa mmea yote iwezi kasaa. Mmea iwezi kasaa ikiwa haipati maji na dawa. Ikiwa yapata dawa na haipati maji itakauka. Sasa sisi tuwapa maji siku ya ukame ili iweze kusaa na hili tuweze maintain, yani kukimu ile soko yetu. Kwa sababu sisi tuko na watu various people, watu wa idibaji mbalimbali ambao wananunua bidhaa yetu kama machungwa, limau, ndimu. Kuna hoteli, kuna soko, kuna restaurant ambao huwa tuwa supplier. So hawa wametutegemea sisi kama nyuhani kuwapa hiyo bidhaa. Na mbona ulichanganya kilimo cha machungwa, ndimu, limau mahali pamoja na isikuwe ukapanda tu machungwa peke yake ama ndimu peke yake ama limau peke yake? Swali zuri sana bwana. Mchungwa, ndimu, limau ni jamii moja ya matunda. Naam. So ikiwa nilichanganya ama tulichanganya kwenye shamba letu, hivi kwetu iwe rahisi kwa control wadudu na obvious maybe other way tuko control pia tupate space ama tu alternate kwamba mtu anapokuja huku kuchuna machungwa na huku kuchuna limau inakuwa rahisi kwetu. Yeah. Kuna wakati ile miche ambayo itakuwa labda iko tayari kwenda kupelekwa pale shambani. Kuna watu wanafanya ile inaitwa grafting. Yeah. Ile grafting kukata mahali fulani pale unachanganya labda na mbegu ya mmea fulani. No. Ile huwa ina faida gani? Mnaifanya hapa kwenu na imekuwa na faida gani? Ina faida mengi. Kwanza kabisa ile unapofanya hiyo grafting unaongeza mazao. Pia grafting ni teknolojia ama ni ujuzi ambao huwa ufanywa pale shuleni na hata kushambani kwetu sisi huwa tunafanya kununua. Lakini muda usiokuwa mrefu tutatafuta pia si mtaalamu wetu kushambani pia akiwa akifanya hiyo shughuli. Lakini kwa sasa hatuna hiyo mtaalamu. Lakini sisi huwa tumenunua hii miche yetu kutoka pale ambayo tayari shafanywa grafting na siko baadhi ya hii na tutatembea tukiyatazama. Baada ya kufanywa grafting kumaanisha huwa ile inazalisha machungwa mengi. Kwa mchungwa mmoja unaweza ukatoa machungwa mangapi na kwa muda gani ndio alafu uanze kutoa tena maua? 50 mchungwa moja kama unastahili kutoa ikiwa umeilea ama umeikusa kwa njia inayostahili. Mti mmoja kama ya michungwa inastahili kupea kilo 50. Kwa muda gani? Kwa muda ya miaka 3 mpaka mwaka 4. Huu mchungwa ukianza kukomaa kutoa yale matunda, kwa yanachukua muda gani? Yaani unaanza kuzaa kuanzia muda gani mpaka yaanze kukomaa? Asante sana. Mchungwa unapopanda unaongoja mpaka miaka 3. Ili sai mara ya kwanza. Miaka mitatu? Kwa miaka mitatu ikifika miaka 3 itaanza kusaa. Ikianza kusaa itachukua miezi kama 3 ili hii tunda iwe fully matured, yani iwe tayari kwa kutumia. Itakuwa mwaka 3 na miezi 4. Ikifika miezi 4, miaka 5 na miezi 4 utafuna zaidi ya nusu mwezi ama mwezi moja. Itategemea pia na jinsi unaikusa ile mti. Miezi moja ikiisha, unajua unapofuna hii ama unapofuna machungwa kama unapotazama hapa kuna miwa. So tunapojaribu kuizingatia ama kuifuatilia, ukisema kwamba hii imesaliwa baada ya miaka 3 na miezi 4 imefunwa, hii imekuwa tayari na ile maua yatolewa. So unaendelea kuzaa. Inaendelea kusaa. Sasa kusema ile kujua hii itafunwa lini, itakuwa ngumu. Lakini baada ya miaka 3 utakuwa unaifuna continuous kulingana na jinsi wewe walea ile mti yako. Yeah. Ni msimu gani bora zaidi wa kuvuna haya matunda? Ni msimu wa mvua ama ni msimu wa jua? Msimu nzuri ya kuvuna matunda yoyote ni wakati wa jua. Itakuwa rahisi kwa mkulima yoyote kuuza mali yake. Ikiwa mvua yanyesha, hata ikiwa ni wewe, uko na njia mbadala ambayo si matunda. Kwa sababu ni baridi na hata viwanda mingi hasiundi kinywaji. Kweli au si kweli? Ndio maana yake sisi huwa tuwa maintain, tutumie drip, tutumie mvua, maji ya mvua, maji ya kisima ili tupate mazao yetu kila siku. Kila wakati. Naam.
Tofauti iliyopo katika hiki kilimo cha machungwa, kule umesema kuna ndimu, kuna limau. Tofauti yake iko nini katika hili shamba moja ambacho umekuwa ukikishuhudia? Tofauti yake kwenye mazao ni tofauti, pia kwa magonjwa ni tofauti. Mchungwa unazaa machungwa, unatoa matunda mengi kushinda ile mimea mingine, ndimu na limau, ama ile mingine ndio inatoa mazao mengi? Ndimu yatoa mazao mengi. Ndimu yatoa mazao mengi compared than mchungwa. Naam. Umetaja upande wa magonjwa, ni magonjwa gani sana sana huwa yanakuja yanaathiri mimea yako hapa hii ya machungwa, ndimu na limau? Magonjwa, tukizungumzia kuhusu magonjwa, tuna changamoto ya magonjwa halali, tuna changamoto ya magonjwa mengi kwenye shamba letu. Kwanza unapojaribu kuangalia hii mmea hii ni black soot hii. Ambayo hii ni magonjwa ambayo yaathiri peke yake mchungwa. Mchungwa hii jani lake ukitafuna uwezi kulinganisha na limau. Sasa wadudu ambao wanaathiri mchungwa waisi athiri limau. Unaelewa? Hapa kuna fruit flies. Fruit flies pia, fruit fly ni wadudu, white flies ni wadudu ambayo huwa unasapata hapa chini. Huwezi pata kwa machungwa lakini utapata kwa limau. Kwa hivyo wanaathiri mmea tofauti. Yeah. Kila mmea una wadudu wake ambao wanakuja wanaathiri. Kwa mnakabiliana nayo vipi? Sisi tunakabiliana naye kwa njia ya kupiga dawa. Tunatumia dawa ya duka na dawa ya kiasili ambayo sisi tuunda wenyewe tukipiga. Dawa ya duka ni gani na dawa ya asili ni gani? Dawa ya kiasili ni dawa ambayo sisi wenyewe tunajiundia kwenye shamba ili tuweze kuwapiga wa mimea yetu. Ambao nachukua nini na nini ndio? Tunachukua mkilifi, tuachukua limau, na pia tuachukua pilipili, tuachanganya, tuachemusha, tunaacha itulie kwa siku 3, tunapita kwenye shamba letu yoyote, tunapiga kitu chochote nyeko shambani kwetu ambayo inasachukua muda ili mtu aweze kuyatumia kama chakula. Ambao mnafanya kuspray ama mnamwaga pale chini ya mti? Tunapiga, tunanyunyisia. Okay. Tunanyunyisia mimea. Na hizi dawa ambazo mnaenda kuchukua kwa maduka ni zinapatikana kwa urahisi ama kuna ugumu kuzipata? Kuna ugumu kupata. Duka lolote yoyote yauza dawa ya aina yote. Lakini ikiwa wewe ni mtaalamu umedumu kwenye kilimo kwa muda mingi, unaenda kwa duka kuagisia kitu ambacho wajua inafanya kazi ambayo wewe wahitaji. Tuzungumzie upande wa soko, labda wateja, unategemea wateja kutoka wapi ama una supply, na kuna soko la kutosha kweli la bidhaa za matunda haya machungwa na mandimu? Kweli kabisa, ningewaeleza ama ningewahimiza wakulima wenzangu, ikiwa wana uwezo waweze kufanya kilimo ya chungwa, limau na ndimu. Kwenye sehemu ya coast ama sehemu ya mjini Mombasa, kilimo ya limau machungwa iko kwa idadi ya chini sana. Manake ukiolewa sehemu kama Taita Taveta, up country pale juu, hatuwezi kushindana na wale watu. Wale watu wanailima kilimo ya mchungwa na limau kwa kiwango cha juu sana. Soko ni kubwa. Ikiwa mtu kutoka mbali anaweza maleta mali yake na akaiuza, wewe ulio karibu hauwezi ukaikosa soko. Sisi wenyewe tuwauza hadi inafika wakati tunauza, tuwauza ifika wakati hatuna mali ya kuuza, ingawali bado tunahitajika supply. Kisa na maana sisi wenyewe kama Nyuani Farm hatujaipanda shamba kubwa sana. Hata muda usiokuwa mrefu tunajadili jinsi ambapo tunaweza fanya kuboresha kilimo zaidi. Jinsi ilivyo pia tuboreshe zaidi. Ili tuwe na mchungwa mingi, ndimu mingi kwenye shamba letu, ili tuweze kuimaintain ama kustamili wale customer wetu ambao wanahitaji mazao yetu. Hawa customer uliowazungumza labda ni wale ambao wanakuja wanataka wao wananunua in bulk wanapeleka sokoni, ama ni wale ambao wananunua moja moja kupeleka kwa vibanda? Sisi huwa tuna customer wote na tunahusia yoyote kulingana na uwezo wake. Kwanza kabisa customer wetu huwa ni hoteli, iko wenye wanakuja wananunua kwa wholesale wanaenda wakaiuza wenyewe. Iko wale wa moja moja kama wasaona kuna wafanyakazi. Mtu anapomaliza kazi yake ama shughuli yake la jioni, anasema mimi nataka machungwa kadhaa, tunampa. Tunasatembea ama tunaenda mahali tukampata customer anataka na hoteli, anataka tumsupply ama tumpe kila siku.
machungwa kadhaa huwa tunampelekea. Yeah. Labda ungependa kumshauri nini tukimalizia huyu mkaazi wa Pwani ama mkulima hapa Pwani kuhusiana na kilimo cha machungwa, matunda ya ndimu? Ungependa kumshauri nini? Maanake labda anataka kuanza lakini hajui anzie wapi. Kweli kabisa, ningemshauri mkulima yoyote ambaye yako kwenye sehemu ya coast, kilimo ya mchungwa, ndimu ni kilimo bora zaidi. Ingawaje utafanya kwa njia ya faao na utaratibu kulingana na mimea ya mchungwa, ndimu na limau. Ni kilimo ambayo lina faida nzuri sana. Naam. Shukran sana Bwana Caleb Olalashe. Asante. Umetukaribisha tena, wewe ni mkulima wetu hodari. Naam. Tumefurahi, tumejifunza mengi kuhusiana na masuala ya kilimo cha machungwa, ndimu na vile vile limau. Bila shaka tutakuwa tunatembelea kila wakati, kama kuna kuwa na ziada zaidi tuje tujifunze kwa ajili ya kumfunza pia huyu msikilizaji na mkulima wetu wa Pwani. Asante. Shukran sana. Kama ulivyoona msikilizaji na mtazamaji wa Coco Shambani, huyo ni Caleb, ndio amekuwa mkulima wetu hodari. Leo tulikuwa tunazungumzia faida na namna ya kuimarisha kilimo cha machungwa katika eneo hili la Pwani. Huyo ndio amekuwa mkulima wetu hodari, na mimi naitwa Joseph Jira. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Coco FM, ladha ya Pwani.